Kamu anak hati ya loh. Kayak aku sabio nak komeno, nih jual siapa? Siapa mau kayak kayak waktu ini sawa. Nah ini cakura ini Kenya, tutaipika namna hii. Mwingine walete mahindi, wengine walete ngombe zao, wengine walete samaki, na hii chakula ya Kenya inaweza kutoshea kila mtu. Ila mimi ningetaka kuwasihi viongozi wote, kama kuna mtu bado, na nimeona viongozi wengi sana Kenya hii, wanataka kupotosha watu wao ya kwamba wewe unaweza kuwa na dunia yako katika kona yao. Mimi siwezi kuingilia kasuba kama hiyo. Ni kama mama moja alikuwa pale Uganda. Alikuwa anaitwa Alice Lakwena. Alikuwa anaambia watu atiwajipake mafuta kwa mwili, risasi hawezi kuwapiga. Mimi naambia hata watu yangu huko mlima Kenya, ukijipaka mafuta bado risasi itakupiga na utakufa. Msidanganywe ya kwamba tunaweza kujiweka kwa kona yetu. There is beauty and there is sweetness in bringing all Kenya together.